Huyu brada yake wamebaki na sasa wanabaki na mijali na vijana. Mimi ningeomba serikali watupatie. Huyu anasema brada yake anaweza ona ni huyu. Na sasa Sharon kutoka kwake ni ngumu juu ana wazazi wake. Serikali tafadhali tutolee tu bodi tukue na amani. Yeye nikipitia napitia hata mtu anaweza toka hapa akufe tafadhali tafadhali. Kila siku nangaishwa mara yala mara wapi. Sasa tunambiwa DNA hazijatoka last minute. Naomba kama hizo mwili mkuu anaweza ona brother yake mtutolea, alafu nichukue sister yangu niende nizike nikuwe na amani tafadhali. Kama wanabaki wawili na huyo anaweza ona brother yake ni huyu, simtupatie sister yangu nizike jamani. Nimechoka kuangaishwa, sasa nitangoja mpaka siku gani? Ni patia mwili yangu jamani. Niomba mnipatie sister yangu.